ya kikatiba ndio demokrasia hii. Sikilize, sio demokrasia. Kwamba yani sisi tunaangalia ile mchekeshaji. Ndio kama juzi uchaguzi unafanyika pale tunaitwa msanii aje atuulize. Umeelewa? Sasa wanachama kama wanachama unamwoleta anakuja Manzoki, kipindi ambacho cha uchaguzi wakati Manzoki ni mchezaji. Ile sio shabiki tena kana shangilia. Anakaa eti kiongozi pale anazungumzaji. Tuangalie performance ya ile club. Sikilize performance ya jana. Performance ya jana ya club inaendana na haya kwa sababu haya wengine hawapati nafasi ya kuyaeleza. Umeridhishwa na mchezo wa jana kwa Simba katika namna gani? Kiuchezaji vipi wote kwa mimi? Sijaridhishwa kwa sababu tucheze vizuri na ridhishwaje? Amcheze vizuri yani sisi kuanza kwa masuluhu. Yaani kuanza kwa masuluhu. Unajaza mtu kwa namfunga mgani muda wote hata asubuhi mchana tunamfunga. Ungeacha wewe kwako vipi?